Na kwanza niseme shukran kwa makanisa yetu yote na mhubiri wetu wa leo kwa ibada nzuri, hata kama ni fupi lakini fupi nzuri na iliyokuwa na ujumbe mzuri. Gavana wetu mheshimiwa Your Excellency Ayako, my schoolmate, na ni kweli huyu gavana tulisomea shule moja, yenye amesema hataki kuongea, ile tunaitanga The Alliance High School. Na hiyo shule sisi hatukufunzwa mambo ya ukabila. Ndio maana nikiona gavana yako hapa, I see my brother. Nikiona mheshimiwa wenyu hapa Robi, naona ndugu yangu. Na nimshukuru mheshimiwa Robi kwa mwaliko wa kuja leo hapa ili tuwakilishe mheshimiwa rais kwa hafla ya harambee hii. Kwanza kabisa, watu wa Kuria West, mepokea salamu ya Rais William Ruto. Hebu nione salamu ya Rais William Ruto kwa mkono juu. Asante. Mheshimiwa rais ako safari ya nje. Alikuwa baadhi ya viongozi wawili peke yake Afrika nzima kualikwa kwa G7 summit huko Italy. Na amekuwa huko akiweka jina la Afrika na Kenya mahala pa juu sana, vile alitufanyia huko Marekani. Na ndio tulisema rais wetu ameweka nchi yetu on the global stage. Na as we globalize, wengine vile gavana amesema wanataka kuturudisha chini, kudistract rais na serikali, so that we deal with sideshows. And Your Excellency Governor, I want to assure you that as a leader of majority in the National Assembly, as a national leader, I shall not be distracted. I will not allow the tutors to distract me or even to distract the agenda that we promised the people of Kenya. We shall remain focused on that.